بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه الطاهرين الطيبين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد دغياكم مسلم popote pale unaponitazama assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mtume wetu muhamad wa ametufundisha katika vitendo vya sala mbalimbali tunavyovifanya ni namna gani muislamu anatakiwa akichukulia umakini kile kitendo khususan kwa yale maneno ambayo allah na mtume wake swsam wametaka ayaseme pahala pale katika maeneo ya kusimama muislamu ameekewa asome kisomo cha quran na katika maeneo ya kurukuu kuna maneno yake ambayo yana makusudio maneno yenye makusudio kadhalika kwenye maeneo ya kusujudu kuna maneno yake ambayo maneno hayo yana makusudio yanayofanana na, na pahalapale ambapo mtu yuko sasa hivi amesujudu kwa ajili ya allah subhanahu ta'ala kadhalika kwenye vikao mbalimbali mbali, kwenye sala kuna maneno yake kwa hivyo haya maneno ni muhimu kila mmoja ayajue ima ayajue yote awe anabadilisha badilisha au awe anajua kidogo awe anakitumia kidogo hicho na muhimu kile kidogo atakachokijua basi awe anafahamu maana yake ili awe anatekeleza haki yake pale pahala anapoyasema maneno yale na awe anauhudhurisha moyo wake pale pahala anapoyasema maneno yale ili imletee natija ya makusudio kwenye rukuu mtu anatakiwa aseme hivi na kwa sababu vile vile sala ni maneno na matendo maalum kwa hivyo mtu asije akasema maneno mengine asiyotakiwa kusemwa ikawa sala yake imeharibika moja kwa moja katika maneno maruf ambayo muislamu anatakiwa ayatumie pindi anapokuwa katika rukuu mtume wasallam amesema ama fi ruku fa au faadhimuu fihi rabbakum au kama jaa fi f ama mnapokuwa katika rukuu basi mtukuzeni allah subhanahu ta'ala bitadhimihi kwa ule utukufu wake wa taala au biadhamatihi kwa ule utukufu wake subhanahu wa taala kwa hivyo malengo makubwa tunapokuwa katika rukuu tunahakikisha tunaitekeleza ile haqu tadhimi lillahi subhanahu ta'ala kwa kuyatamka maneno yenye kuashiria hivyo kwa hivyo miongoni mwa maneno makubwa ni kusema rabbiyal azim ametakasika na kila upungufu yule mola wangu mlezi anayenilea mimi kwa kunilisha kwa kunipa usingizi kwa kunipa kila ninachokihitajia katika mambo ya raha na mambo ya ladha mazuri mazuri mbalimbali mbali. na mola wangu huyo ananiondoshea kila nsichokihitajia katika mambo ya maradhi na mambo ya mabala hata kama akinjaribu katika baadhi ya wakati kwa kunipa mambo nsiyoyapenda hiyo ni kwa sababu ya hikma zake mbalimbali mbali. anataka kuniangalia mja wake ima nitasubiri au nitakufuru kwa hivyo mja anatakiwa amtakase allah subhanahu wataala kwa sifa yake ya utukufu huna yaqul subhana rabbia alazim ametakasika na kila upungufu yule mola wangu aliye mtukufu kuliko kitu chochote maneno haya mtu uh, ni wajib kuyasema mara moja akiyasema mara moja subhana rabbiya ladim hali ya kuwa akili yake imehudhuria na anafahamu kile anachokisema kwamba hapa namtakasa allah na kila sifa ya upungufu sifa za kulala sifa za kuchoka sifa zozote za zenye upungufu alizo nazo mwanadamu nazo kwa hivyo anasema maneno hayo mara moja hiyo ndio wajib katika swala wakati amerukuu lakini akiengeza mara tatu hiyo itakuwa ni nzuri zaidi na ni vizuri alete katika idadi za witri mara moja mara tatu mara tano mara saba, mara 9 mpaka mara 11 lakini ni vizuri akaleta katika idadi au idadi ambazo ni za witri kadhalika ameruhusiwa wakati wa kwisha kumtakasa allah ta'ala na kumtukuza kwa ile tadhim yake allah subhanahu wataala vile, vile kusema subhanakllahumma wabihamdik tumetakasika ewe mola wangu na sifa zote ni zako wewe rabbana wabihamdika ewe mola wangu mtukufu sifa zote njemani zako allahuma ghafirli ewe mola wangu nisamehe. maneno haya yamebeba sifa mbili kwa mwanadamu sifa ya kwanza au faida mbili kwa mwanadamu faida ya kwanza ni kulitimiza lile lengo la kumtukuza na kumtakasa allah faida ya pili ni kupeleka maombi yake kwa allah subhanahu wataala sehemu ya kumtakasa allah unasema subhanakallahumma umetakasika wewe ewe mola wangu mlezi na kila upungufu rabbana wa bihamdik ewe mola wetu na sifa zote zilizokamilika ni zako kwa hivyo unamtakasa na sifa za upungufu kisha unamsifu kwa sifa zote za ukamilifu kisha ndio unamuomba kwa kumwambia allahumma ghfirli ewe mola wangu nisamehe mimi na haya vile vile ni katika maneno ambayo mje anatakiwa ayaseme katika pahala anapokuwa amerukuu subhanaka allahumma rabbana wabihamdika allahuma ghfirli inshallah haya ni maneno mafupi kila mmoja ya hifadhi na akiwa anasema akili yake we imetulizana ukisema subhanaka llahumma umetakasika na kila sifa ya upungufu ewe allah rabbana wabihamdika ewe mola wetu na sifa zote tukufu zenye ukamilifu ni zako allahuma firli ewe mola wangu nakuomba inshaallah wanaktafi bihadha alqadr tutakuja kuonana tena katika sehemu zinazofuatia katika kufundishana maneno ambayo yani mtu anatakiwa ayaseme wakati akiwa amerukuu waakhiru dawana an lhamdu lilahi alamin <coughs>